Like many women of childbearing age, Esther Kamande is in her 40s and was eagerly waiting for these cries in her house. She spared no effort in trying to get a baby. She went for prayers from pastors, visited doctors, both conventional and traditional, yet nothing. Nilifanya IVF na nikulipa cash. Nikukopa kuchukua loan ufanya IVF. What? Eh. She waited and waited. Then one day, boom, the doctor broke the news to her that she's expectant. And this time with not just one baby, but 3 babies. Sasa nikaenda kupigwa picha. Ni huyo nikamuuliza imeonekana mafibroids. Akaniambia umepelekea daktari. Juu ya miaka nilikuwa nimesema nimefika menopause. Juu miaka imeenda. Here is her story of hope and celebration. Sasa hizi ni nguo zao. Hizi ni nguo zao. Kazi ni usafi tu wao. Kazi ni usafi. Kwa majina anaitwa Esther Kamande. Esther Wanjiko Kamande. Mimi naishi huku Maraba. Mko karibu sana. Asante. Mmefanya vizuri kukuja kututembelea na triplet wangu. Yes. Ndio tunafurahia pamoja. Yenyewe umefurahi. Na tunashukuru Mungu. Yes. Esther anafanya kazi gani? Esther kwa wakati huu hafanyi kazi, lakini bado nilikuwa nafanya hosi ya Casio. Okay. Esther, story yako mimi niliona pahali. Nikasema lazima nikuje niisikize. Umengojea miaka mingapi? Miaka 23. 23 years. Ukifanya nini? Nikungojea tu kwenda hospitali hapa na pale. Hivyo ukisikia hosi fulani mtu amesaidikia huko, anakuambia unaenda. Sasa mtu pesa ndio mtu kukuliwa kabla ufanikiwe. Haya, wacha tuingie sasa kwa story. Ulijuaje kwamba uko na shida, matatizo kupata mtoto? Si shida, ni matatizo, yani kuna challenges. Sasa wakati nilimaliza 3 years, ndio nilijua watu walianza kuniuliza kwa nini huzai. Miaka 3 nilikuwa kwa ndoa. Hiyo wakati watu wakaanza kuniuliza kwa nini huzai, unatumia family planning. Naambia hapana, mimi hata family planning sijui, na ni kweli sikuwa najua. Miaka 5 ikagonga, nikaanza safari ya hospitali. Kwenda hapa pale, unapigwa picha, unaambiwa huna shida, unapewa dawa za hormones na zingine, unaambiwa enda ungoje miezi 3, huoni change. Unakaa sasa, unaenda kwa dawa za miti, unakunywa kama hata ni mtungi mmoja. Esther. Juu unaambiwa utafanikiwa. Si unaambiwa utafanikiwa, si lazima ukunywe. Unakunywa hiyo mtungi inaisha, unagojea wapi? Unasikia kwingine, unaenda paka Nakuru nilienda kuendea hizo madawa. Ati ukunywe usaidike, lakini wapi? Lakini mwishowe nilichoka nikakaa hivyo. Sasa hizi safari zote unapiga, familia ya pahali umeolewa na society walikuwa wanaongea namna gani ama wanakubeba aje? Sio rahisi. Sana sana kwa society wanaonanga mtu akiwa hana mtoto ni kama dhambi. Juu ukienda pahali, tuseme tumeenda sherehe fulani, ukienda hapo mtu fulani hakuangi na mtoto. Unaona kila mtu kuna mtu mmoja anajitokeza tu, anasema huyu hakuangi na mtoto. Sasa unaona mtu ati hukuangi na mtoto, pole sana, Mungu atakubariki. Sasa unasikia ukiwa chini kabisa. Nilifika mahali hata mtu akiniita mahali sikuwa naenda mimi. Wanakudharau. Wanakudharau sana. Hata ukienda hiyo sherehe, unaona mlikuwa pamoja mkienda story, wakati walionyeshwa hapo ati una mtoto, inabadilika, unakaa peke yako hivi. Wanaongea ukisikia ama ni ile ya kuchunana? Kuna watu wanaongea unasikia. Wako nyuma yako. Sinaona vitu vile zinakuanga. Wako nyuma yako. Wanaanza kukusengenya. Na unasikia. Sasa ukienda hizi wanaita njahe. Hiyo ndio mambo yote. Hiyo
hiyo nilikataa kabisa kuenda. Njaheni yenyewe ya kusogia mwana kusherehekea mtoto. Ulikuwa unaalikwa hizo sherehe? Lakini nini ilifika nikasema mimi sitakuwa nikienda. Juu hiyo madharau imenigonga. Sasa tumefika pale miaka 5 ambapo umeanza kwenda dawa za kienyeji, hospitali. Kanisa ulikuwa unaenda, Esther? Nilikuwa naenda kanisa. Sasa mhubiri akiamka hasa kuhubiri mambo ya Hana, ati alifanya, mimi naondoka. Na naacha hapo. Alafu then watu huko wanakubeba tu vibaya na ni church. Unaona? Sasa kuna siku nilisika katoto kamtu. Mama akajitokeza tu, ati unapea mtu hana mtoto hajaisa. Sikulia nikiwa church. Tu nilinama tu, najua ni aibu tu. Nilinama tu, mimi nikaondoka pole nikakuja kulilia huku. Lakini ile kanisa nilikuwa nasoma, huyo pastor hata namwambianga congratulations. Aliniita kwa ofisi yake. Akaniuliza, nini unakasirikanga sana? Nikamwambia mimi mtu akihubiri mambo ya Hana na nini, hiyo kitu sitakangi. Hajai hubiri hiyo. Hajawahi. Amenipeleka pole counseling. Alikuwa ananipe counseling, kunishika kama mtoto wake au sister yake. Sasa wakati huo wote kazini unafanya kazi vizuri, unapata mshahara. Kanisa unaenda vizuri, uko na marafiki. Tatizo tu ni kupata mtoto. Ulikuwa mzigo wa aina gani? Ni mzigo juu tuseme 2018 nilifanya IVF na nikulipa cash. Nikukopa kuchukua loan ufanya IVF. What? Ulichukua loan? How much? Ya 500,000. Na ikakuwa negative. Sasa nikakufa roho kabisa. Hata nilikuwa na ng'ombe wakati huo nikauza ndio pesa. Ni wakati mgumu. Ikakuja negative. Ndio hiyo depression kunigonga. Unalipa kitu, huoni mtoto. Na ulikuwa unatafuta mtoto. Kasema hiyo kitu sitarudia tena. Nikanyamaza hivyo tu. Nilikuwa nakaa indoor juu ya stress. Lakini kuna wamama walikuja tukaongea. Hiyo kitu ikaniondokea. Yaani hakuna kitu yaani ulikuwa unatumia every means available ama possible upate mtoto? Nipate mtoto. Na hakuji? Hakuji. Kwanza unajipea stress double. Sikuwa najua hiyo ya loan. Sikuwa najua hiyo. Mtu ana struggle. Ukiona mtu ana mtoto, jaribu kumuongelesha na kuja karibu na wewe. Na usimdharau. Unaona watu wengine wanadharauranga mtu. Ukienda mahali, wewe sio kama mtu. Huyo hana mtoto. Na wanaume wanatake advantage. Sikuje nikusalise. Kila mtu, hata tukienda tu kwa kiwanja hivyo. Esther, ulipata mtoto. Sikuje nikusalise mbele ya watu hivi. Really? Sasa unashindwa utakuwa ukipitia wapi? Unajaribu kuhepa hiyo njia, utakutana na mwingine pia. Lakini kuna wengine wanakuanga na huruma. Wanakuambia Esther, wewe vumilia, Mungu atakuja tu. Hiyo ni safari ndefu sana na uchungu mwingi sana. Na watu wengi wanakuanga na depression. Juu unaingililiwa hapo huku ukienda huku huna rafiki. Rafiki ni Mungu tu. Sasa hii miaka 23 yote ambayo umekuwa ukingojea, ilifika pahali ukakufa moyo, ukarusha mikono, ukasema sasa hii story mimi nimeachana nayo? Wakati niliambiwa na daktari niko na blood pressure, nilisema hiyo kitu imeniletea hiyo shida yote. Wacha niwachane nayo sasa. Nikajiitikia. Lakini sio ile hata ya kujiitikia uko hivyo. Ni kujaribu tu kujipea amani. Uone tu kuna gap hiyo, huna mtoto. Lakini huwezi jiitikia ati 100%. Hapana, huwezi. Nikaanza hiyo safari nianze kujiitikia, kuomba sana.
Nikafika mahali hiyo pressure ikaniletea shida kabisa ya roho. Unaona hapo kaanza clinic pole pole. Kabla tufike hapo pahali ambapo ulijua kwamba uko na mimba. Hiyo safari ya those 23 years. Na umetumia pesa. Umechukua hadi loan. Umeenda hospitali. Umeenda kwa dawa za kienyeji. Hazikuwa zinakuaffect health wise? Kwa sasa hizi za kienyeji ina affect mtu. Unajikuta uko na ulcers. Unajikuta unajiletea mambo ingine kwa mwili, uchofu. Hiyo dawa sio mzuri tu, ni mtu kujaribu. Hebu tueleze cumulatively ama ukihesabu, unaona kama umetumia pesa kama ngapi hivi? Ukianzia ile loan ya 500, sasa hizo zingine zote. Ni karibu milioni 2 wewe. Kujaribu na madaktari na hizo dawa za kienyeji. Ni pesa. Ni pesa, hata huwezi hesabu, hizo ni pesa mingi sana. Na society bado inakudharau. Inakudharau kabisa. Kabisa. Sio unaenda mahali kwa soko. Unasema nikatakatie sukuma. Unasikia mama anakuuliza, "Sasa unakatakata hizo zote ni za nini na uko peke yako?" Sasa na huyo mtu anakuuliza, huyo ni mzee. Hata sio walika yako, huwezi mjibu kitu, ni kunyamaza tu. Na wakati ulikuwa unaenda hizi hospitali, walikuwa daktari anakuambia shida ni nini? Sasa nilikuwa napigwa picha, sionekani shida. Lakini wakati nilikaa, kuna daktari anipiga picha, akaniambia niko na fibroids. Sasa nikaenda nikatolewa. Kutolewa ndete ni kugojea wapi? Niligojea, nikagojea sana. Miaka mingi, sio mwaka moja, ni miaka mingi. Lakini Mungu akakuja tu. Na siku zako zilikuwa normal zile za kina mama? Hizo zilikuwa normal kabisa. Haijairuka. Na daktari hapati shida? Hapati shida. Lakini mtoto hakuna? Hakuna. Hadi ndio ufanye IVF. Nataka kuunderstand hiyo, yani si tamaa but kutamani mtoto sana. Ilikuwa kiasi gani kwako? Wakati huo nikienda huko, nilikuwa nimejiwekea 100% napata mtoto. Sasa juu nilienda, daktari akaniambia, we mambo yako iko sawa, mwili yako iko sawa, si mtu anapiganga scan. We uko sawa kabisa, nilikuwa 100% nitapata mtoto. Sasa wakati nilienda huko, nikapewa madawa, siku ikafika kwenda kupimwa. Nilikaa huko karibu siku yote nikulia. Yani kitu inagonganga mtu vibaya sana. Wakati ulikuwa unaanza kujaribu kupata mtoto, ulikuwa na miaka mingapi? Nilikuwa na kitu 23 hapo. 23 plus 23. Wewe kama umepimwa, hujapatikana na shida. Partner wako amepimwa akapatikana kuna shida ama hana shida pia? Hana shida. Hana shida. So then challenge ilikuwa wapi? Daktari alikuwa anasema shida inaweza kuwa hormones. Sasa kuna hii clinic unaenda ya kutibiwa roho. Tueleza siku ambayo ulipata habari kwamba utakuwa mama. Sasa ni daktari, nilikuwa na hema sana. Daktari akaniuliza, nilikuwa nimekaa chini hivi tu, namwangalia hivi, akaniuliza, "Esther, niko nini uko na huzuni?" Hapana, ni vile mwili inanipeleka. Sasa akaniambia, na kwa nini hiyo tumbo yako ni kubwa hivyo na sikujui hivyo? Najua ni daktari nakutanga. Kwa sababu ni clinic. Sasa akaniambia, wewe enda upigwe picha. Nikamwambia tu itaonekana fibroids. Hakuna kitu kingine. Sasa nikaenda kupigwa picha. Huyo nikamuuliza, imeonekana fibroids? Akaniambia, wewe pelekea daktari. Daktari kumpelekea akaniambia, "Congratulations, uko na mimba." Nikamwambia, "Hapana, mimi sisaangi." Mimi sisaangi. Hata period yangu ilipotea. Akaniambia, uko na mimba." Hapana. Akaniambia, "Nitakutuma pahali pengine." Na akanilipia hizo pesa. Nikaenda nikapigwa. Huyo nilikuta kijana. Akaniambia, "Congratulations, uko na triplet."
Nikamwambia hapana, hii yenu sio mzuri. Akaniambia panda hapa tena. Nikapanda, akaanza kunionyesha. Nikamwambia si unaona ni fibroids hapo. Unaona ni miezi 3. Nikamwambia hizo ni fibroids. Sasa nikapelekea daktari nikiwa nanugunika. Sasa hii ni mambo gani wameanza kuniambia? Na najua tu ni fibroids, hakuna kitu kama hiyo. Sasa kurudishia daktari, akaniambia unaona ni ukweli. Sasa wakati nilitoka huku nikakuja huku, nilienda hospitali Thika. Nione kama ni ukweli. Kuconfirm tena. Daktari akaniambia ni ukweli. Sasa hata si mmoja, si wawili, ni watatu. Ni watatu. Ulihisi namna gani? Nilifurahia. Kwanza wakati nilipimwa hapo Thika. Nilifurahia, karibu ni hagi huyo daktari ni mwanaume. Nilifurahia sana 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 sana. Ningekuwa nataka niulize hapo. Ulijipata ikiwa miezi 3. Kwani siku hizi miezi miwili hivi, the first 3 months hii wakati wa kina mama, kwani haikukupea sign that something could be? Unajua juu ya miaka nilikuwa nimesema nimefika menopause. Juu miaka imeenda. Yani ulikuwa umegive up namna hiyo. Sasa nikaambia mama mwingine, period yangu imepotea. Akaniambia ndio una sweat hivyo, ni menopause umefika. Juu aliniambia hata yeye yake ilipotea akiwa na 38. Sasa nimwambia afadhali hivyo imepotea, ni ya nini? Na hainisaidiangi. Yani ulikuwa umesha give up hivyo, ukasema sasa maisha yangu ni mimi na Mungu. Juu umefika menopause, nini nyingine unagojea? Hakuna kitu unagojea. Wakati hata yeye wakati nilimwambia niko na mimba, nilimwambia nikiwa na 6 months. Alikuja kuamini. Alikuja kuona. Watu hawakuwa wanajua niko na mimba. Nilikaa indo. Sasa wewe ni kesi kama ile ya Sara sasa tu. Tuingie tu kidogo kwa kuhubiri. Kwa sababu ule wakati walikuwa wanahubiri kuhusu Hana. Na pia Sara alikuwa tu kwa hiyo safari. But sasa unaona yeye pia alipewa akiwa miaka imesonga. Sasa pia hapa unasema menopause imepita. Kumbe watatu wako ndani already. Watatu wako ndani. Sasa hiyo safari sasa ya kuwabeba. Hiyo ni nzito. Watoto watatu. Sio rahisi hata kutoboa, hata si kutoboa. Nilitolewa ikiwa na 32 weeks. Mkakaa hospitali. Nikakaa hospitali juu pressure imepanda. Nimeanza kuvura. Akaniambia sasa hapa lazima tuwatoe. Kashukuru Mungu juu walitolewa wakiwa uhai na uzima. Tumeona ni wako sawa. Umewaweka vizuri. Stability ya sasa hiyo health issues ya ulikuwa umeongea mambo ya roho, blood pressure, ilikuwa namna gani? Sasa kile kilikuwa kinanisumbua sana nikifika miezi 6 ni blood pressure. Lakini roho sijui hiyo shida ilienda wapi. Hata sikunywangi dawa hata sasa. Sijui ni stress ilikuwa juu sana. Most likely. Juu saa hii situmiangi hizo dawa za roho. Saa hii natumianga hizo tu za pressure. Sasa wale walikuwa wanasema huyu hapatangi mtoto. Siku hizi wanasema namna gani? Siku hizi ndio wanafurahia sana. Ndio wanafurahia sana. Wanashirikiana na wewe kucelebrate. Hata kwa wamama wa hii kijiji walini surprise hapa. Nilistuka, wakakuja tukashukuru Mungu, tukaimba. Nilifurahia sana, nikaona God kuitwa mama ni kitu ya maana. Sasa wewe mwenyewe wakati huo ulikuwa unajihisi namna gani before wakuje? Ndio sasa utuambie the opposite. Sasa hivi unahisi namna gani? Wakati nilikuwa tu na watoto. Wakati haukuwa na wao. Hata nilikuwa nafunga geti na padlock. Nikae tu indo. Yani unahisi tu kukaa peke yako. Huongei, sifunguli TV. Hakuna kitu nilikuwa nataka kusikia, taka kelele. Nikae tu kwa nyumba peke yangu. Nishida tu kwa kitanda. Hata mtu akikuja atakuuliza, "Huyu sasa utapata mtoto when?" Unaona sasa unasikia amekurudisha nyuma kabisa. Na Esther wa sasa hivi. Esther sasa hivi hata nikiambiwa geti niweke open yote. Naweza iweka. Na
furaha imezidi. Kabisa kabisa. Hata watoto nawaekanga hapa. Wakilia nasema acha alie dakika 5. Usikie hiyo kilio. Nisikie hiyo kilio. Na wanalia tu nikiwa tu hapa. Nani mami? Ulikuwa unaimiss? Sana. Sana sana sana. Mungu akanipe dabu. Hii si dabu, ni triple. Triple. Mara 3. Wakati ulienda kuwaona pale kwa nursery, ulihisi namna gani wakati uliangalia hivi ukawaona wote watatu? Nilikuta daktari hapo. Nikamuuliza ni wangu. Akacheka. Akaniuliza Esther, ati unaniuliza kama ni wangu? Ni wako. Nikacheka tu, nilikuwa nimefanywa operation. Nikacheka, akaniambia acha kucheka sana, kaa hapa chini kwanza uangalie vizuri. Nikakaa hapo chini, nikawaombea. Sasa nikarudi tu kwa kitanda. Nilikuwa na furaha ingine, hata madaktari walikuwa wanaona, wananichekelea sana. Hiyo furaha haija kutoka Esther. We can tell. Sasa wako na miezi mingapi? Sasa hivi wako na miezi 6. Unaweza tupea tu majina yao? Wa kwanza anaitwa Liam, wa pili anaitwa Joy, wa tatu anaitwa Gracious. Gracious. Hayo majina uliyachagua kwa nini? Hata hiyo majina nilichagua tu nikiwa huko hosi. Juu sikuwapea hiyo siku. Nikasema tu acha nipewe. Jina liko na sababu yake. Ndio ningetaka kujua mbona Gracious. Joy ni of course tunaweza kuwa ni furaha. Mbona Gracious na Liam? Liam najua ni mshidi. Alishida hata huko hosi juu alikuwa kagonjwa. Na Gracious? Gracious meaning ya gracious. Ama ni Grace? Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Congratulations. Thank you. Sasa umekuja nyumbani. Hiyo safari nayo itakuwa namna gani? Manake mtoto mmoja inakuanga kibarua. 2 kibarua times 2. Sasa ni 3 kibarua times 3. Utakopa namna gani? Wakati nilikuja mchana nilikuwa saju, tuko na watu. Usiku ndio hiyo ndio safari ya usiku sasa. Juu wanaamka wote. Sasa unashida utanyonyesha nani? Sasa daktari alikuwa anatuambia vile unalalisha mtoto, unampea mnyonyi. Unanyonyesha mmoja au 2 unawapea mnyonyi. Wakiwa tu wamelala. Hiyo ndio nilisurvive. Hivi sasa kazi ya kuwalea imekuwa namna gani? Hiyo ni nzito. Kuwalea watoto watatu juu unaona saa hii wameanza kukula. Na wanakula kabisa. Kukula wanakula juu asubuhi ni wanunulie nini hiyo marenge. Wanakulanga ya 60, unaweka ndizi na kaviazi. Hiyo sasa ni wote asubuhi. Unanunua hiyo nini hiyo irenge ya 60. Kanunua madizi na viazi. Hiyo ni saa asubuhi. Pia jioni hivyo tu. Sasa wanakupeleka. Wanataka chakula, wanataka diaper, ni nguo, unaona? Usafi, kwanza usafi sana. Ndio wanatakanga. Sasa hiyo ndio kazi. Lakini kazi. Hiyo ndio ulikuwa unatamani? Sana, sana. Hata nafurahianga sana na kushukuru. Matumizi yao ni umesema ni chakula? Pampers na maziwa sasa. Wameanza kula mapema ama namna gani? Wamefikisha already, walianza kukula mapema juu ya kulia. So yani daktari yako sawa na wakikula? Unajua ni lazima ulize daktari utawapea nini. Kwa sababu sasa watatu maziwa nyonyesha na sina maziwa ya kutosha by the Sasa ulikuwa unafanyaje? Nilikuwa na wapea 9. Alright. Wako sawa? Nimeona uko na wasaidizi.
Huyo mmoja ni my daughter. Nilimlea kutoka kakiwa kadogo mpaka sasa. Lakini kamemaliza form 4. Your daughter? Yani huyo hana wazazi. Umemwadopt? Sasa yeye ndio ulikuwa unalea kama wako. Sasa unaona baraka zimekuja mara 3. Ako na sasa na sister na brothers. Hata kalikuwa kazi nikawaambia akuje tu kwanza tulelea watoto. Yeah, very nice. Uendelea tu vizuri hivyo. Matumizi ya diaper namna gani? Matumizi ya diaper iko juu. Naona ni 3. Ukiwatoa mara moja ni 3. Na huwezi wachilia ati mtoto akuwe na mafi au akuwe na mkojo. Ni lazima ukae unawaangalia wasichomeke. Hiyo ndio natumianga sana. Sasa hiyo ndio inakupeleka mbio? Pampa inanipeleka mbio. Watazamaji wamesikia. Hapa tuko family, inajua mtu anajua mtu anajua mtu. Ni network kubwa sana. Mtu akinisaidia nitafurahia sana. Sasa wewe kama mama wa watoto 3 ambao ni mapacha, sijui kama kuna neno la Kiswahili la mapacha watoto 3 pamoja. Umetembea safari ambao si rahisi, ni ngumu. Kuna watu ambao wako kwa viatu ulivyokuwa umevaa hapo awali, yani hawana watoto, huwa wanakuja kukutembelea. Wanakujaga kunitembelea sana, hata kunipigia simu. Tunaongea, mtu akiwa chini, namwambia wewe uko mdogo, angalia mimi na nilipata, ngojea wakati wa Mungu. Sasa wanakujaga Sunday sana, wanakujanga Sundays. Naonanga sikosangi hao watu. Tunaongea, tunafurahi, tunakula, tunakunywa. Sasa unaonanga mtu anatoka hata hapa saa 3 ya usiku. Wakikuja kuuliza siri nini? Tunaongea kabisa na wao. Ungetaka kuongelesha, kuna wale hawawezi kufika hapa ama hawajapata habari lakini wanakutazama siku ya leo. Unaweza waambia nini? Naweza waambia ati hiyo safari ni ndefu na ni uchungu na sana inagonga mtu depression. Kuambia mtu ati ajiitikie. Hiyo kujiitikia ndio ngumu. Juu ni kitu nimepitia. Hiyo ni ngumu sana kuambia mtu ajiitikie. Mimi kile naweza waambia tuombe tu wapate, kila mtu apate mtoto aitwe mama. Ndio hiyo ni uchungu. Ni uchungu, hata nikiongea nasikianga tu uchungu. Hata nikutane na mtu akiwa hana mtoto, nasikianga uchungu sana juu hiyo nimepitia. Najua vile familia wanamchukua, society inamchukua. Kwanza mtu akiwa kazi vile anachukuliwa, na understand sana. Mungu awafungulie tu njia. Na wape pesa. Wale wataweza kufanya IVF wafanye. Wale Mungu atawasaidia na madawa, awasaidie tu. Sasa ongelesha society. Wewe kama Esther, umesikia maneno ambayo society imekuongea na vile wamekuchukulia hapo awali. Wengine wao huongea kwa sababu ya kitu inaitwa ignorance, yani kutojua. Unaweza waambia nini kama umepitia hiyo safari na hivi sasa unaweza kushika watoto 3 kwa pamoja? Sasa kwanza ile inakuanga mbaya. Mwende pahali sina mtoto, uende ulizo unaitwa aje. Hiyo kitu ni vile watu hawajuangi. Kwangu mimi kama nikuulizwa, mtu akiwa hapo huwezi muuliza ati anaitwa mama nani. Juu hiyo ni kitu inaumanga mtu sana. Sasa hata mimi naitangwa Mama Alan. Juu ya watu walikuwa wananiuliza, sasa tukuite aje? Sasa unajikuta unasema naitwa Mama Alan, baba yetu mzazi. Unaona? Juu una la kusema, utasema aje? Hiyo kitu kuuliza mtu ati anaitwa unaitwa mama nani inaumanga mtu. Mtu anaendanga kulilia kwa nyumba. Juu na shida utaambia mtu nani. Sasa unajikuta unaambia mtu na jina ya baba yako au mama yako. Juu huna lingine. So utawaambia nini society? Wacha wanachukia mtu juu hana mtoto. Na kumuuliza ati unaitwa mama nani, wengine ni kukudharau tu. Wanajua vile uko. Hata kuna mtu anajua huyu hana mtoto, nitatuma mtu fulani amuulize anaitwa mama fulani, akudharau tu. Ana kuchimbua tu kidoda. Kuchimbua hiyo kidoda na ni uchungu.
Pole kwa wale ambao wanapitia hii safari kwa hivi sasa. Lakini kwako sasa hivi labda tushukuru Mungu, tuseme asanti kwa baraka tatu zote. Tunashukuru Mungu, lakini najiulizanga hawa mama tutawasaidia aje? Juu hii uchungu hata nafikirianga sasa najitoa hapa, sina watoto sasa, najiweka pahali wako. Hiyo kauchungu kananikula kabisa. Kwa sababu umepitia. Nimepitia kabisa. Kabla tumalize hiyo kupitia, ningetaka utupe specifics. Zile mambo zote ulijaribu, kama niyo kwenda Nakuru, mahospitali, ulikuwa unafanya kazi kwa hospitali wakati huo. Hospitali ni pale ambapo kina mama wanakuja, ni wajawazito, wanahudumiwa ukiwa pale, na unaona mama ameenda nyumbani na mtoto. Wakati huo ni nini kulikuwa kinakuja kwa mawazo yako? Hapo kuna kuanga na uzito ingine. Juu unaona mama amekuja kuzaa. Sasa unajiuliza, kwani wanakaka aje au kunaendanga aje ndio mtu apate mimba? Sasa hiyo kwa uchungu, hata ukiwa unafanya kitu unasahau unafanya nini. Kwanza umwangalie ni nini wewe umekosa, kunaenda aje. Sasa unajifungia tuseme staff room, unalia. Sasa nyumba unapona, ukilia unajua unaponanga. Sasa unatoka unaenda kufanya kazi. Hiyo ni kitu triki sana. Hiyo ni kitu inaweza kukuletea shida ingine. Kuona mtu amekuja amezaa, ameenda na katoto, hapo ni shida ingine. Na sio mwaka mmoja, ni kitu ambacho ulikuwa unaona kila wakati. Unajua nilifanya kazi 6 years. Yenye hapo understandably ilikuwa kibarua. Sana nilikuwa naenda kwa gyno. Different. Juu naambiwa huyu ni mzuri kuliko ule, huyu ni mzuri kuliko yule. Sasa unaenda, huyu anakupea saidi yake, huyu mwingine saidi yake. Sana wanakuwa nasema ni hormones, juu hawapati shida. Unaona? Sasa unajiuliza, hupati shida na hupati mtoto. Walikuwa nakupea hope that utapata siku moja? Daktari walikuwa wananipea hope. Wananiambia huna shida, wewe ngojea Mungu. Wananipea dawa na kunywa miezi 3, hakuna kitu napata. Narudi tu hivyo. Sasa unaenda kwa mwingine? Naenda kwa mwingine. Mtu anaendanga hivyo. Unajua nauliza kwa nini? Kuna interview tulifanya juzi ya mwanaume. Alikuwa na shida ya kupata watoto. That is why nilikuwa pia interested kukuja kuketi na wewe nisikie. Sasa from a lady's perspective, vile yeye alitupea safari yake vile ameenda. Lakini hajapata yeye hadi saizi. So nilikuwa nataka nikuja nisikie upande wa mama. Yeye at least wewe umepata mtoto. So tupeleke hiyo safari. Kuna daktari nilienda kwake kumwona, kulikuwa 5,000. Sasa huyo daktari akanipeleka, nilikuwa nakunywa dawa. Kuenda kwake unatumia 5,000 dawa za 10k. Unarudi hivyo kila mwezi. Nilienda kwake 6 months. Nikaona hakuna usaidizi. Hizo pesa zote ulikuwa unatoa wapi, Esther? Unajua mzazi, mama yangu alisimama na mimi sana. Namwambia mama, kuna mali nimeambiliwa daktari, mwambie ni pesa ngapi, enda tu ujaribu. Wanasakanya pesa kuwa na brother yangu, naenda. Mtoto ni wa muhimu sana. Mtoto ni wa muhimu. Mtoto ni wa muhimu kwa maisha. Sasa wewe ni Mama Liam, Mama Gracious, Mama Joy. Asante sana. But kabla tuondoke, kuna mtu ako pale angetaka kutembea na wewe hii safari. Peana nambari yako ya simu ili waweze kukufikia vile mimi nilivyokutafuta. Namba yangu ya simu ni 0725 671 812. Umeiregister kama nani? Esther Wanjiko. Esther Wanjiko Kamande. Asante sana Esther. Tunashukuru kwa wakati wako. Sasa kitu tutafanya ni kunawa mikono ili pia tuweze kushika mtoto. Ina shida. Yes. Asante. Now, Tuko family, the cries that you may be hearing in the background cannot be annoying at all in this house, because our guest today
who is their mother, Esther, waited for such a cry for as long as at least 20 years. That is Esther's story of resilience, hope, and celebration. My name is Kingori Wangeshi.